Umeona hii advert ya mali safi? Mali safi. Hao watu na unabida tunaweza bidi ushinde shule nyingine. Nilishinda simu. Mimi nataka kushinda textbook. Na kwani una inspiration ya hii shule? Piga magoti. Eh. Piga magoti. Azangu. Huyu ananidhara wingi. Nikimwambia kitu hizi nisikia. Huyu anatokanga na hiyo. Azangu, do you know this the only teacher who brings God close to this school? Namwambia sio bebe bora cha juu Jenny. Chini. Taki bwana zangu. Eh, hiyo kwa kuachia huyu. Unajifanya kiziwi na umeona. Mimi sio kuachia huyu chini. Wewe unatoka na hiyo ndio kukuambia. Mwalimu amefanya nini huyu? Huyu ni achie. Umesha soma Bible? Nikimwambia fanya kazi hataki kazi yako ni kuona tu wasio tukaende kwa girls school bwana. Azangu, what is wrong? Do you know this the only teacher who brings God to close to this school? Ukimbika utapotana una huo connection. Una huko why you looking at me like that bwana? Chini bwana. Uya nimechoka. Hebu shika, vuta. Mwalimu anaongea. Ali step on your neck bwana. Wanakuongelesha unacheka. Azabu you're beating the CRE teacher. The CRE teacher is crying because of you. Kitabu yangu. Kitabu yako unapata unaandika notes, wewe unaandika kitu kweli azangu. Speaking English. My boss kazeke napata. Kweli offices. Man, I'll step on your neck, but this is the only teacher who brings God close to our school. No, that's because I'm a mwalimu. How dare you? Genesis chapter 1 verse 1. Nasema Genesis chapter 1. Umesoma Genesis? Azam. Genesis chapter 1 verse 1. Ukumbuka na wale Azam. Ukumbuka na wale. Ajui. Mwalimu sina pesa, unatembea na wale. Unanidharau. Nikienda kantini unatoa wale, mimi natoa. Mwalimu, wale chapi inanuka bangi. Wale chapi inanuka bangi. Kutengeneza. He can't start in. Ndio jeno huyu kwa hiyo tunaruka bangu mbona zangu uno huwa ndio wale kwana sema mimi nikushika arke hiyo ile radio ton usiniki.